ata ebia nekuzia nayo na kukuyo no kuomezo atambuani nieli ni Mbenzi. Kuma sito ni itawa Gideon Makau nukie Mutongo TV kiwene nilake itawa Mbenzi nukio manda dem rembo dem dona kwekala nake dem dutona kweya aku kweasiana bamwe adem rembo kethia onandia ndauma nomba netinda mbabu ni nake we ehe expectation elangu nena yo lanu kete ba neto ajaki kuma kangundo nukio manda mse nonye Mutongo TV mayona nyano tono kata mse kano kena kwani jaribuna yaza pata. Hey, mambo. Poa sana kwaje? Hey, mimi niko fiti. Ah, wewe tata? Mimi ni Jacky. Aha. Jacky Kuma. Kuma Kangundo. Ah, Kangundo ni za kama angalia simu anda memo akini go. Eh? Hey, na kwa niita Gidi. Umete angalia kwa hisi ya kwa kitu na masago account lakini pa ukasebe. Kisika wewe ndo wewe tata kasebe. Na wewe ye. Eh, kwa hivyo kitu mosie. Now you call ya Cassia with it. Yes, sir. Now you quani with it, you send it to demand the mondo, mondo not to mando nake, a lime, and neither to any single for like about 3 months. So 3 months. And yes, I'll quit a mundo. And in Iona Mundra can you talk at a break up? And yes, I'll quit a mundo. And they say, can I when we're single, can I we're searching? Yeni single, Mia Kelly. Nakano Manda Mundo. The king, eh? Mia Kelly, me, Toto, no Manda Mundo. Hey, how win? Say, no, nine a mundo, like you know, Quakalam Mundoma Quakalaya car. I was say Tayundo kwenye season ya baridi, kwenye kumuruma kala yao kwa shida, wewe chakutumi wend, nienda mundo tito na kala yao mwa mrembo tito na kala yao mandi sio nda kuatika mundo mwa nda mundo iliato. Nye ni patna mundo hizo kuna lugu mani. Aha. Mundo hizi heshosho na kila mundo. Aha. Tini mundo, ndi patna mundo tayi. Mhm. Mundo wesi ngara kwa tio ni ngari ya mfu ujapiga lugu nuko ni etalugu niki na yenge fumi kwa kindo niki anao niona niye sawa niye sawa ee ya mfa wangefa kubalu kichewe ya fa balaba kubalu kichewe ayo niona niye sawa uwe wana wei sawa lakini kwaka wako sawa kwa wana ndiweza kana ujaweza kwangu lakini ni kivyangu niwa niye sawa. Baadhi ni ndiye nda dem ana ukuelewa mundo, ukuelewa situation undo silie, ukuelewa maundo undo mailie. Ese madem tsa ingio kawe kathia, madem maielewa ni mundo situation yelawe na yo kathia kwe madem mateo kwa ati mundo kendo kuluwa kumoya. Alafuno ni nda dem mrembo, mrembo taku, ondwe mrembo. Which means, yani njia niona no, gawakwa tani ndani sawa. Ndani sawa. Lakini njia gawakwa tani ndani sawa. Kuhu wana. Niona jisa ni naku. Lakini njia niona we fit yo, oteo nini yu kani kaa we yawe tani kwa keta watai. Sawa. Wandoa kama nani ki? Yeah. Wandoa kama nakai. Sindo inaona, sini ni nda. Tu pati utu sherehe wa kundu na kundu. Nuna mena, tututu na tuyepunga mena ila hithi ya Madrid, yuma mena meo, meo nywa, eh? Si isu lakini, toode meo vaa meo nywa sindisu. Lakini kwa dem, niona keka ili uyadi, kendo kewe wabete niona kiani kita kwa ele. Hei, mailugu. Alafu nzuye ndi siwa pakete, chao. Kwa siku kwanza ya kukiwi kitepani nyo. Ya? Kani kwa udaesu jewa. Eti kwa nzuye? Chwa nzuye sasa ipanga na kuwa pigete lugu.
Nziko ani kupiga luku kwa hiyo nipendu, paka nziko ye. So wanga, kasuli ni kaki? Kasuli kani, nina theti ya Madrid, na yoka na nenza. Nina demo ambia masuli ya mele, na ino waka nenza. Nesika nano kwa ikala bado, ayama ikala. Icho kitu, lakini kani tiyete, nyona nyakiwa sawa ni tiyete. Wanawe sawa, lakini njoko nawe sawa. Na yu ndiyo kulia yu, wambia utuku maga na... Nye ni mfanyikazi. Aha. Mfanyikazi utuku maga mo? Nye, ya dressing. Ya. Uu ya waku kana uyo kitete andikuwa ni mo? Nye kita andikuwa. Aha. Niwa siyo, kenda we, lakini tanjo ukuna ya waya dressing na nzuye ya kuna tatao lili ya, nyona lili ya uu, kese ni ya dressing ya wezu wambia. Niki. Ndoko nawe ya waya ya dressing, wale ambao mende nzuye ya kuke ya nzuye ya kuye sawa. Che lugi ya kila mundu ananiko na, niko uwe ya dressing. Sune, tuwa sinye nazi yo kwenza, ti lazima angasuka. Ti lazima osuke, oteo no wale mende nzuye uke ya nzuye ni ya kalanesa. Ndoko yu ni wana mara kukwe black, mara uke ya wana, yu wana yu mundu waka uya ni kwa kundasi ya, nienda uonsuke. Yamba ukulili, akaili ya mundu ni wakonsika, mundu wa mbete, kala ni wakonsika kwele. Kini ni mundu wa mashere, utawezana? Kushere, tenjo wa shere, no tijo, shere, mwa uvitnye, ndi pata na siendo. Tene nanda, lakini yu, aa. Mbuji kwa nandu, oja veka, wivu sasa. Lakini ndu ya pia siendo mundu weka, ukeka siendo mundu, ukezi ya, pesa pebinda yuka ikapika ugadia ah sindu yuka na waele au kukuweka so ninaona sherehe inaenda dunda kila kitu jirege party sijui chao chao ayoka yapika pando ah na tulia watu lete la kwa tita kiwe jamaa na tulia na kwa tade mwezi ya yundi kaenda ndio sawa itasi na wesina na umala na mabesh teteka na we yoka ya yuno ndo ni kwa tie dem most of the time ina dem ni tinda na ke wezi ya of which you tenjo wenda sherehe tika wenda yemwa bado niona no niona no titambe yo ukezi ya nona yaka no waya kaya ni lakini njiko na nina agu tuyenda nyanyi tiko na tuyenda nye niki nengi na agu njoo ni kwanza ndugu kwanza kwa kuni ni nyangushi zikendo we mondo yani undo mondo wapi atio undo mondo wapi atio aye kwa sia ndio mondo ile in real life gesika no ngwati ni ngwa kwa ese wazi angewa luku niyo ite sawa yako iko sawa lakini with time mondo no benduka wasi ada boat kinge kicha kinge kicha kwa na kwela yuna na dem ni nza kinge ukadia ni sawa pio. Takawa kwa mana na kwa ebinda yu. Kinga no nenza atia e kinga ndia saenza. Nenza, nandu ebi ni kinini muna kenda mwilde bie. Ndiyo kwa yu, ela yu nga ukwata yu. No nambe ya ime, ndeniwe sini nea kwa letende na ndemu. Na ya bidi, ndo ndi na ndemu, wethi ya yu onakwe maintain, no dhena. Ya iye, mundo anata na ndemu, sika nye mdandi nguwa chadi na wakona yu ni osawa iye. Lakini wewe ni different kwa kunundu wa edem na kwa ni jaman. Kwa uti lasima nye nundu ni jaman ya nili unye ni sawa pia. Uwe sawa? Haa. Uwe sawa, ndi akakwe kenga? Ni sawa, nundu pa imu nundu waesa umbea, ndi sawa. Lakini nenda kutabia nundu wa wakwa. Awujue nama na. Kwanza kaindakaka nibo, kana nibo sana. Ndi ndaki nyendo ya gizera ni kukungi. Kukungi. Kukonge kwe sawa, nwa kenda tika ino confirm, kukonge kwe sawa, kwe sawa. Kwenda kwe sawa. Tika itika confirm, kwenda kwe sawa. Masi ata nwa kenza ma utikalanyi? Masi ya nwa nenze. Nwa nenze, uko shua? Nwa nenze, nwa si yunga, yuni ase nwa nenze ni kitu minondo, ndi inamo, lakini kakwata mondo. Nwa nenze. Nwa nenze, hei, we. Kwa hii mwondo yule kini nga kukwata. Na kuyundo na kuwete lewe ilio na ndieza noa nea mwanea nza kasuele na. Na ndike ndio niwete lewe ilio ndio ulea. Yee, yuka mbao ilia lewe na yetu. Kini nenda mwondo si ino. Nwa nenda ni hibi chwe. Sa nenda mwondo ombisa nende ni mwone. Na kuwe mwezi ya wewe wana ya. Pa hii kuweza wewe. Kwa hili ya body yaku.
mpaigweza we nondo anaaga nje neka we na kana ndaambia we naaga nondo ewa ki tie na nindi ngasongea bainu ashanga kula chuma aina ndio nata we mwezi lakini ni mwezi nondo I that is my age ndana no ndo anane kikwani na kwa bikiyoti ni nishafika hapo sasa aimo ndo bikati ni tele ndo metumele tu Besombe yuta kwanye obwichu mwezi yangu ile oneke ya msiye keto kwani wende na ugro Besombe ayi wendo ana Ngoja ngwane na 2019 bado inanitosha ai uzuri 2019 na yute 2022 sio miaka yana Wewe kenda yenu alafu kwani naweza nikaenda wedi yangu sio kwa njia sio wewe mwi wako Wewe unangakuedhi hata mwezi. Unangambidhi hata usina wao hapa. Eh. Na ukaenda wewe na kwenye ni ukuedhi mwe ukanene ba. Ukanene vendi nyaka no mbidhi ni yoko kwa mbanya. Kwani nyaka za uko ya leo ilio. Eh. Tuna kin vamba ya. Chao yu. Ni nyaka ndo ndaye. Ba ni sendwa esa wewe huyo na tena ndo. Ana gani jana ya kwacha? Ataka huyo jua ya kwacha kwa ya ingendo. Chacho ngenda ingendo ndo. It's the best food for me. Who will you go and have? Niki. Don't you enjoy the quacha? We tend to have a winter. And go on. When you go to the winter. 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 Cheki. Lugi. See, I went down and be so quick. Kali. Quick. I'm busy on your shower. Is it our fashion? Fashion. You know, you know, it's lele. You go to the end. Fashion. Wanda au kawangua. Ugezi ya undungua. Hilia. Tisika wano na kuna kuna fashion. Sisi ya kuna sisi ya ku. Ti different types. Nunduwe we dem na kwenye jamaa. Anasema jamaa sinda silo. Lakini yako mekata kabisa. Kisaidi ya siya. Siya si. Unangua siya madem ni different asiya majamaa. Kuhi ya kwenye fashion. Na. Ndwe sawi. Ona kui hilio. Ndwe sini chao wane ya kwa hii big. Ya ya kuna nene. Kwanza. Kwanza nikuita huu ndu mkwa ndugu pigie to ukunita pa. We ni wiyamini teki mistali. Nuliche mundu pin na gai ma uyeke ya piuk. Tutumie bisa waku WhatsApp nambane e. Noti muonza ile muonza. Inya ile itato. Kenda inya dhambato. Tunenge mwanya wakwe kwatea mbenzi.